inakuwa bei kali, hata kuajiria watu itakuwa kama imenunuliwa. Mtu akiwa na shida kidogo kidogo inakuwa bei kali. Na hiyo hata tukiona hivi kati yenu hapa kuna watu wazima wale hawana kipande, kwa sababu wameshindwa kwenda mpaka na wengalani wapate hiyo kipande. Na hiyo tunasema, tunaambia PS wa interior aende aongee na minister wake waangalie vile hiyo sub county inaweza katwa, alafu matumizi ya wananchi inakuwa karibu. Hiyo tutaifuatilia ili kuhakikisha kwamba mmehudumiwa kwa njia ya rahisi isiyokaa kama watu wengine. Hapo tena nimeambiwa kwamba uko na sub county nyingine ilikuwa gazeted mwezi wa 3 2022 na haijakuwa operationalized. Hiyo tena ukifika Nairobi utatafuta hiyo gazette notice, tuangalie upange ili tufungue hiyo, alafu waendelee na mambo yao ya kuhudumia wananchi. Lakini mambo ya pesa ilikuwa na shida kidogo, lakini tunaenda kukaa chini tuangalie vile tutafanya ili wizara wa security, wizara ya barabara, watafuta hata pesa kidogo watengeneze barabara ipitike, ili watu wasonga hata na wao wapige bali wasiye wanaenda kwa njia rahisi. Mambo ya maji, maji ni uhai. Maji, shida ya maji sana inaguza wakina mama. Mimi najua wazee hapa wanatoka asubuhi wanakuja madukani, ajali ni nani atatafuta maji? Mama ndio anasumbuka jioni, mzee anafika anataka maji ya kuoga, anataka chakula, na hii bali maji inafika. Kwa lazima kuhakikisha kwamba kila sehemu, kwa sababu ya wakina mama hawa, wapate maji. Lazima maji ipatikane. Na ndio tunaomba county government ya Marsabit wafanye pande yao, kwa sababu mambo ya maji ni before. Alafu sasa national government ifanye pande yao. So tumesikia hii maji inakuja hapa Kargi, ile iko na pipes mbaya, maji haifiki mzuri, tangi hakuna. So nimeenda Nairobi niende nikatafute pesa kila mahali, alafu tutengeneze hiyo maji ipite. Na hiyo nitauliza wizara ya maji ili tuone kama tutachimba boho lingine na hapa na pengine, ili kila town, kila sehemu tupate maji yao. So hiyo tutasukuma na mtaona hiyo kazi ikianza hivi karibuni, ili nipate nafasi ya kuongea na maji. Mambo tena ya afya, hospitali, hospitali hapa ni dispensary. Hii dispensary ni ya county government. Dawa mimi najua saa zingine iko na changamoto, saa zingine county hawana pesa, lakini mwaka hiyo iliyopita tulilipa pesa yote kwa kila county. So tunaomba county government ya Marsabit wanunue madawa waweke kwa hii dispensary, na mimi mwenyewe nitaifuatilia KEMSA wanunue madawa ya kutosha KEMSA, ili county government wakienda huko wanapata dawa ile inatakikana hapa. Tena tutajaribu sana kuangalie vile national government itafanya, ili tusaidiane na county government tuweke madawa, tulete ile mashine ya kupima. Hiyo tutasukuma, na sasa Cecilia ndio atanikumbusha, alafu tuhakikisha kwamba tumesaidia area hii. Tumeamua kulala hapa, tungaongea na wazee, tumnikatia hata chapa kidogo area hii, jenge nyumba hapa niweke ngamia, mbuzi, alafu hata mimi niwe mtu wa Kargi, kwa sababu mmetupatia jina yetu wa Kargi. Mimi nitakuwa Kargiwa kutoka leo, lakini mnataka shamba, mpatie shamba hapa, tutapata tukae na nyinyi hapa, utapata. Alafu kama nikupata mzuri, tutakuwa pamoja, kama iko shida tutapitia na nyinyi. Otherwise sisi kama Waafrika hatukukuja bure, tumekuja na zawadi kidogo hapa na pale, na ndio unaona sisi tukiongea hapa tuko na nguvu, hatuoni aibu kwa sababu tumekuja vizuri. Kwanza kabisa hapo ng'ambo hiyo unaona lori mbili, hizo trela mbili kubwa, hiyo trela imejaa chakula, chakula ya milioni 7. Ile kitu tunataka tu hapa wana sisi, tunataka hii chakula igawiwe hapa, tunataka hii chakula igawiwe hapa.
mpange watu wako vile mnapangana ili kila mtu apate alafu kila mtu ajue kwamba serikali inawakumbuka na ndio pia wa ari dan semi ari la kota hapa amesema kwamba tumeongeza pesa ya chakula ya sehemu yenu hapa tutaona chakula kikuja kila mara ili watoto waweze waende shule ili wakina mama wafanye kazi nyingine ana watu wote wawe na afya nzuri. Serikali haiwezi kubali hawezi kubali watu wake wakufe kwa sababu ya njaa. Na ndio tumehakikisha kwamba chakula itaendelea kukuja mpaka iwe nzuri.